Judith Kerero, niko na 17 years na niko Talia Girls Form 2. Niko na mtoto mmoja na nimepata mimba nikiwa Form 1, alafu nikakuja nyumbani nikajifungua. Wasasi wakakasirika juu mimi ndio firstborn. Nikaambia na wasasi, fumilie tu juu niwe ndio tunakutarajia kwa nyumba. Alafu akaniambia nitakushikia mtoto urudi shule mimi nikushughulikie. Nikarudi sasa shule 2020 January. Niliona haya sana juu nilirudia ile shule tu yenye nilikuwa. Sasa wenzangu walikuwa wananichekea. Nikaibika mpaka nikasema nitaenda kujinyonga. Nikaona Yesu nisaidia. Sasa mimi nikaona nirudi shule, niende nisome, nikuje nisaidie mamangu juu watoto wengine ni wadogo.